Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Kandundu eneo bunge la Kiharu katika Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Kandundu eneo bunge la Kiharu katika kaunti ya Murang'a ini kufuatia kifo cha mwanamke mmoja ambaye alipatikana kwake. Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Kandundu eneo bunge la Kiharu katika kaunti ya Murang'a ini kufuatia kifo cha mwanamke mmoja ambaye alipatikana kwake akiwa na alama za kisu kwa shingo. Akidhibitisha tukio hilo, chifu eneo hilo Charles Muna amesema kwamba alipata taarifa kulikuwa na kelele za kuashiria vurugu mida ya saa 10 za asubuhi, jambo ambalo huenda lilipelekea kifo chake. Samuel Ndongo ambaye ni ndugu ya mwenda zake amekemea tukio hilo huku akiitaka mamlaka husika kufikia kina cha tukio hilo na kuadhibu watakaopatikana na makosa. Na katika kaunti ya Nyeri, wanasiasa wameonywa vikali dhidi ya kufufua kundi haramu la Mungiki katika kaunti ya Nyeri. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akidokeza kuwa wanasiasa kutoka eneo hilo wanafaa kutilia maanani juhudi za kuwatumikia wananchi na kusitisha siasa za mapema. Na kuadhibu watakaopatikana na makosa. Samuel Ndongo ambaye ni ndugu ya na katika kaunti ya Nyeri wanasiasa wameonywa vikali. Kweli tuweza kuingia ndani ya hiyo nduka na tukapata kuna mama ameuliwa hapo kuchinjwa na kisheria. Ni kweli sister yetu ameuliwa. Na sasa tungeomba serikali tafadhali tu itufanyie uchunguzi tu tujue baina ya hii mauaji imefanyika hapa. Na katika kaunti ya Nyeri wanasiasa wameonywa vikali dhidi ya kufufua kundi haramu la Mungiki katika kaunti ya Nyeri. Gavana wa Nyeri Mutahi siasa za mapema. Akizungumza katika makala ya 97 ya kuadhimisha sikukuu ya ushirikiano, kamishna wa kaunti hiyo ya Tich Kipkemei amesema kwamba serikali itawachukulia hatua za kisheria wanasiasa ambao watapatikana wakiwatumia vijana kutekeleza uhalifu. Kiongozi yeyote ambaye anafikiria unaweza chukua wenyewe waanze kuzunguka hapa na nini, watakapomaliza hiyo kazi waanze mambo mengine mabaya, hatutakubali. The program and your excellency and your team, thank you very much. Kulingana na Yatich, polisi tayari wamepata taarifa ya ujasusi kuwa kuna wanasiasa ambao wanatumia kundi hilo haramu kuhangaisha wenyeji, jambo ambalo amesema hawezi ruhusu lifanyike chini ya mamlaka yake. Jamaki Boy, KUTV. Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Kandundu eneo bunge la Kiharu katika kaunti ya Murang'a ini kufuatia kifo cha mwanamke mmoja ambaye